kabisa ameshafika. Kitu nimekwambia utengeneze vizuri. Poleni kwa kuchelewesha. Bado nilikuwa nimeshikana kidogo. Ah, tunataka tuanze chap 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 chap. Nataka mama na baba mkuje pamoja, watoto mnasonga huko nyuma. Smile. Ah, sasa nataka mchange pose. Kidogo. Haya hapo. Kwa mtanipatia deposit, naenda to town kuoshia. Kesho the first thing in the morning nawaletea picha zenu. Sawa sawa? This is sawa. Poleni sana, poleni sana. Unajua shida ilikuwa negative, lakini ndio nimeweza kuprint. Ilikuwa sawa. Ilikuwa ya familia, sio? Ndio hii ya familia, shika. Oh my god. Sasa nataka niwapige tena. Lakini angalia hata hiki kitu. Haifatani na bibi yangu. Hii ni ile ilikuwa imechomeka pole. Sasa kuna yenye nili print vizuri. Yeah. Bibi yako, nataka bibi yako. Ndio hiyo yake. Alafu mama, kuna ya mzee wako individual. Hiyo sana ya mzee. Hiyo nilipiga ya mzee, nika ensure mzee ako clear. Nika print, nime make sure mzee anaka handsome. Haya basi, unaona mimi nimeshtuka. Wacha sasa niwapige tena picha zingine nzuri za Christmas. Haya mwisho. Hizi sasa wacha nika washe na waletea tu immediately nikitoka tu. Haya picha. Naelewa uko na kamera mzuri na toa picha safi. Lakini unatuoshea picha chafu. Niko na Canon printer. Inatoa sharp, vivid, high quality pictures. Iko na inbuilt tank. Ngoja uone vile ina print kitu haraka. Hata picha yangu ingia na tumiana kupiga na photocopy. Hizi ni mitoto yangu hii. Angalia vile anakaa mzuri. Wapi hizo picha zako? Hii inafanana na yako? Angalia vizuri. Nakwambia tumia Canon printer.